Sematia. Mafupi ni simpo. Bipi. Nini. Umize karawo. Jiunge na mi. Mewangu wewe. Utanchanganya sasa hivi. Anti nyambi. Wewe mkupatia kwanzi hapa. Si tuko mazoezini hapa. Tangulini ukaanza mazoezi mewangu. Si tupiadisha kakikundi kakucheza. Anti naomba kwanza unyeleze. Uka kufata kwanzi hapa. Uyo msani wetu wana. Mewangu wewe hapa lovatai uyu. Uyu hapa. Huyu ni mme wako? Huyo mme wangu. Niambie kakufuata kuanzia wapi mpaka wapi? Kiukweli hajanifuata, leo tumetoka mbali sana. Tumetoka mbali sana mimi na yeye. Muda mrefu, miaka mingi sana. Maana mimi nilikuwa toke zangu Kigogo. Tangu niko kwenye daladala, naye yupo ndani kwenye daladala. Nashuka kituoni, naye yumo. Naenda kupanda daladala nyingine, yumo baba. Mpaka nafika hapa. Nilijua. Naye yupo nyuma. Ah, ndo script. Nilijua. Shooting. Anasema ni kweli mmeongo. Ni kweli shooting yako kabisa. Yaani anasema ni kweli uko unafuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho ndio data unakuelekea unafuatilia tu nyuma kama nzi. Ah, ni shooting zetu sisi tunazifanya za ghafla kama za Ulaya. Wewe. Mmeanza lini huo mchezo? Tumeanzisha kafikundi. Mmeanza lini? Ulishawahi kuniambia? Ah, shemeji, hizi si nzetu za ghafla. Bona ile ikija urithi. Kama za Ulaya zile za mtaani. Wewe ulivotoka nyumbani uliambia unaenda wapi? Shooting zetu sisi za ghafla mama. Mimi wangu nakufahamu vizuri. Nakwambia utanieleza vizuri. Utanieleza vizuri sipande kichwani. Utanieleza. Bwana sikiliza, sikilizeni bwana. Wewe kucheza kwanza ni anzia lini mpaka. Tumeanzisha kapikundi. Wewe unaniangalia mimi unacheza. Ngoja, tumeanzisha. Unacheza wewe, ushe kucheza wewe. Bwana, napigwa nyi vishemeji. Vishemeji mambo yako uliacha. Labda na kikundi cha ulinzi. Kikundi cha ulinzi mimi wangu kikundi cha ulinzi. Hakuna msanii wetu huyu. Wewe mbona msanii unaongea nyoo? Hapa tumeigiza ujue. Wewe msanii wetu tuliyokulenga. Mbona nginyodo kiasi hiki? Hapa tunaigiza. Msanii wetu unaonacho kwenye sayari. Naomba uachane rafiki na huyu. Namfahamu. Acha na mimi kuzafiki. Namfahamu vizuri ndio maana nakutia uchizi. Acha kumdanganya ndugu yangu. Fuatilie msanii. Uteni rafiki hapa sasa hivi. Mimi nakaa hapa nasubiri. Sinalizia utanichanganya. Bye shooting. Unanifanisha kitu yani unanipata kichwani sasa. Unanipata kichwani kabisa. Kwani wewe ndiye mwanangu unanipata kichwani? Nendi wewe nendi. Hebu nikusindikize. Hebu nikusindikize msanii. Angalia na mwangalia na nani? Nendi tu. Sindikize msanii. Una nyonyaje? Naomba ukiongea na mimi uongee vizuri. Usipindishe maneno unyooke. Njoo. Mimi nilaumu wewe bwana kwa kweli. Punguza kazi za kushinda. Wewe tena ndio usiongee. Unazidi kumchanganya mwenzako. Njoo mume wangu. Wewe ndio mwandishi wa kundi. Njoo mume wangu. Sasa si uje. Tuelewane. Unasemaje? Wewe unaenda wapi sasa? Si umesema tufute ka urafiki ngoja tupingue. Urafiki sasa? Zungu urafiki vipi shemeji? Tena urafiki hapa. Na mungu na unamvuruga mume wangu unampeleka vibaya kwanza. Unaona kizeki zinavyoenda? Wewe ndio unamvurugo. Eh. Wewe unavurugila. Mume wangu mimi nakuvuruga siku hizi. Ah ah. Yaani tunavurugana. Sio kwamba unanivuruga. Eh. Tunavurugana. Yaani katika mkanganyiko. Mizunguko hiyo. Mizunguko kwa hiyo unaelekea wapi sasa hivi? Sisi tunaelekea huko. Tunaelekea kwenye mazoezi ya kikundi sasa. Ya kikundi chetu. Kikundi? Eh. Kikundi kipi? Bona ile bubu bwana mwelekeze. Ni movie. Ah, tena ule. Eh, filamu yetu. Akajaisha. Sitaki. Tena ule. Ishaondoka. Mume wangu unanipa na unipende? Mimi. Wewe ndio shemeji, bwana mimi nakwambia. Twende nikakujibu nyumbani. Nyumbani. Mimi nataka paka mfute urafiki hapa. Eh? Tena urafiki. Ah, wewe usiongee. Tuna movie. Wewe mwenyewe nakufahamu. Movie yetu. Tena urafiki hapo mume wangu tuondoke. Twende tukafutie nyumbani. Bwana mkafutie nyumbani. Eh. Twende muita huyo. Lakini mume wangu anavyofanya sivyo unajua. Hamna. Mimi yule kama msanii tumeanzisha kikundi na huyu. Yaani imetokea tu shooting hizi, sio kufanya ghafla. Wanaita nini sipangu ile. Hata simwamini atakiongea. Wewe tangulia basi mimi nakuja. Nakuja. Wewe
Tena tunazile kamera za CCTV. Wewe. Mtu atakitokea kule anaonekana. Atakitokea kule anaonekana. Eh, vitanda vyake vizuri, magodoro mapya, vyoo visafi, maji ya kumwaga, makunduchi bila roji. Yaani kwa kweli Mtanga mpaka unatoka na maji meusi. Na ukitaka kufika hapa iko Kigamboni tu hapa. Unashuka pale kwa Mchina Garibovu. Mbuyuni pale. Eh, kwenye kambuyu kakubwa unateremka. Mbona unachukua kaboda boda buku unakuja makunduchi bila roji. Sawa sawa. Unaingia kuna vyakula vya aina zote. Kuna vinywaji vya aina zote vio visafi. Uliniambia Mtango, mimi uliniambia. Vyakula vyote vinapatikana na vinywaji vyote. Bila kuna wezi wachukua laptop. Wewe unalala guest sasa sio roji. Umeona eh? Hapa ndio kenjoe makunduchi bila roji. Makunduchi eh? Ah, nini? Mbona umetoka hivi na kaoni? Imeibiwa. Wameibiwa. Shemeji, mimi unijui shemeji. Nakujua, kuna nini? Yana hapa mwanzangu ni shauti piti hapa tulali hapa nikauliza bei shingapi hapo 30 nikaona kule tupandane lodge 5000 imepungua kule 25000 jamani mwanzangu umetokea pwani shemeji Mungu wewe kichaga umeanza lini mpaka unapata na matatizo kama haya usiniuzi
Mtango. Ujinga wakati wa kwendo. Ni kweli. Kwa kuludo, hakuna ujingo. Hajambuko mimi siku nyingine ni Makunduchi bila jilo bila loji. Bila loji. Sema Makunduchi bila loji. Makunducho bila loji. Soma pale, soma pale mimi wangu nasoma vibaya, unaongea vibaya wewe. Makunduchi bila loji. Sasa hii ukitaka kufika iko Kigamboni. Yametukuti. Hapa nilipo upepo unaniumiza. Niko wazi. Na mwenzangu yuko wazi. Yuko drums na mimi niko drums. Tu still tuingie ndani humo kidogo. Tukajifaza, tubadilishe bali tutafute nguo kwenye kichungu nguo. Wakaribishe. Tusimame sasa kwa bwana. Mimi siwakaribishi kwenye kachumba kangu. Mimi nawachukulia kachumba kazima ili muone raha za Makunduchi bila roji. Bila roji. Kule. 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 Wewe gera kule ndio. Don't have a good idea.